Qur'ani inasema katika aya hii tuliyosoma, wakumbushe, maana Muhammad anaambiwa sasa. Maana inaonekana kama maneno haya yanatoka kwa Mungu. Mungu anamwambia Muhammad sasa wakumbushe wanadamu. Wakumbushe nini? Juu ya yule uliyemneemesha. Nani nani? Said bin Haritha, kwamba alikuwa ni mtumwa, ukamneemesha, ukamfanya muungwana, ukamfanya mwanao. Na Mwenyezi Mungu akamneemesha. Kivipi? Mwenyezi Mungu akamwafikia na yeye kuwa Muislamu. Inasema, ukamwambia shikamana na mkeo na umche Mwenyezi Mungu. Yaani Muhammad anaenda akamwambia kijana alipokuja kumwambia mimi nataka kumacha mke wangu, Muhammad anamwambia pana, muogope Mungu na shikamana na mke wako, usimwache mke wako. Kwa maana Muhammad katika moyo wake anajua kwamba Mungu anachukia talaka. Mungu hataki mume na mke waachane. Kwa hiyo anamwambia kijana, shikamana na mkeo, usimwache mkeo, muogope Mwenyezi Mungu. Kisha kipengele kinachofuatilia kinasema sasa, na hapa ndipo mimi napata taabu na shida. Anasema, na ukaficha katika nafsi yako aliyotaka Allah kuyatoa, nayo ni kuwa Allah amekuamrisha umuoe wewe huyo mkewe utakapomwacha. Yaani Allah anatoa amri kwamba yule bwana ni mke wa mtu. Lakini mimi Allah nimeshaweka katika moyo wako mapenzi ya kumpenda mke wa mtu. Hatakapomwacha, bi maana ninaposema sasa hivi tunapoongea tayari ni mke wake, lakini hatakapomwacha, bi maana hajamwacha bado. Peli na yakili kwamba Mungu anakuamrisha umuoe mke wa mwenzako, mke wa mtoto wako wa kupanga, kwamba atakapomwacha, bi maana wakati anapozungumzia Mungu maneno haya, yule tayari ni mke wa mtu. Hapa mimi naona hamna Mungu. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira, amma ba'd. Huyu muongo anajaribu kuwaficha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Acha tusome tu iyo andiko au aya ameisoma hapo sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na wakumbushe ulipomwambia yule ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha kwa kumwafikia Uislamu, na wewe ukamneemesha kwa kumpa uungwana, naye ni bwana Zaid bin Haritha. Ulipomwambia shikamana na mke wa, yani shikamana na mkeo, na mche Mwenyezi Mungu, usimwache, na ukaficha katika nafsi yako aliyotaka Mwenyezi Mungu kuyatoa. Sikizeni hapo, yeye ameruka. Nayo ni kuwa Mwenyezi Mungu amekuamrisha umuoe wewe huyo mkewe atakapomwacha. Atakapomwacha. Yaani mtume alijulishwa hiyo. Yaani atakapomwacha ili iondoke ile itikadi iliyokuwa ikitakidiwa ya kuwa mtoto wa kulea ni kama mtoto wa kumzaa, na ukawachelea watu, hali Mwenyezi Mungu ndiye mwenye haki zaidi ya kumchelea. Basi alipokwisha Zaid haja yake na mkewe huyo, sikizeni hapo, basi alipokwisha Zaid haja yake na mwanamke huyo, tulikuoza wewe. Unafaa ufahamu hapo Allah anasema nini. Basi alipokwisha Zaid haja yake na mwanamke huyo,
yani baada ya Zaid kumwacha kabisa kivi yake akimwacha, tulikuoza wewe ili isiwe taabu kwa Waislamu kuwaoa wale wa watoto wao wa kupanga wanapokuwa hawana haja nayo, na amri ya Mwenyezi Mungu ni yenye kutekeleza kutekelezwa. So hayo maneno yeye ameyaongea ni ya uongo, kwa sababu yeye anasema Mtume alificha nini? Alificha katika nafsi yake mapenzi ya Zainab. Mbona anasema hivi? Kwa sababu Zainab na Mtume ni familia, na Zainab ni mtoto wa shangazi wake, mtoto wa shangazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni wazi ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua Zainab kabla Zaid kumwoa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyemwozesha Zaid binti wa shangazi yake anayeitwa Zainab. Je, mbona hakumwoa kama alikuwa anampenda kama Pastor Chaka anavyodai? Na je, mbona Mtume anamwambia Zaid shikamana na mkeo kama yeye mwenyewe anampenda? Na Mtume aliyoyaficha katika nafsi yake ni kwamba Allah alimjulisha ya kwamba Zaid atamwacha mkeo na yeye atamwoa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio ati alificha katika nafsi yake mapenzi ya Zainab, kwa sababu yeye ndiye aliyemwozesha, yani Zainab kijana wake Zaid. Kama yeye mwenyewe anampenda, mbona anamwozesha kijana wake? So ndio maana nasema it doesn't make sense, hata aingia akilini. Lakini huyo mrongo anakaa hapo kwa studio yake anaeneza utapeni, akiwa anajua anajijua anaongea uongo mtupu, na anasema hivi. Hebu sikizeni hapo. Siyasemi maneno haya kwa kukuchukia wewe au kwa kuwa sikujali sikupendi, la, nasema maneno haya kwa sababu ya mahaba nilionayo kwako wewe, nikitaka nikuonyeshe kwa juhudi kubwa kabisa kwamba maneno haya tumebebwa ujinga.